Department of Roads, Energy and Public Works. Department of Roads, Energy and Public Works. Tuena Murungi James Muthomi. Murungi James Muthomi. Murungi James Muthomi. South Imenti. Ojo bukwa na aja ogwetwa Murungi James Muthomi. Na vide chike ntukigwetwa Diploma Mechanical Engineering Vika Institute. Avivia Bachelor of Business Administration KEMU. Accounting junior option ama ni nini. Ashoka Vivia Master's Degree in Business Administration KEMU. Mtojo kwana imuzito sana atasimamia barabara zetu, energy, public works, na tunaamini tukiwa na yeye kuteka barabara gakareta rena. Asante sana. God bless you.